kurejea kwa kiungo mshambuliaji Stefan Aziz Ki ambaye ni mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika 2023-24 akiwa amefunga mabao 21, pengine ni habari ya kutisha kwa wapinzani wa Yanga. Ndio, kwa sababu gani? Kwa sababu kuwapo kwake Stefan Aziz Ki, ambaye hapo kabla kulikuwa na tetesi mbalimbali zikimhusisha na uwezekano kuondoka katika klabu hiyo ya wananchi, kuondoka kwa mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2023-24, ni habari ya kutisha zaidi, kwa kuwa anaungana na nyota wengine ambao wamefanya vizuri sana katika msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara. Hawa inawahusisha nyota ambao wapo ndani ya Yanga, lakini pia nyongeza nyota wengine ambao Yanga tayari imeshawatambulisha kama wachezaji wa wapya kwa msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara 2024-25, lakini pia kwa michuano mbalimbali ambayo Yanga watashiriki. Matokeo yake, swali linalokuja kichwani mwa anayefuatilia soka ni kwamba, tazama, kwa mfano kuna Stefan Aziz Ki, halafu kuna Peodo Pacome Zouzoua ambaye bado yupo ndani ya Yanga chini ya himaya ya mwalimu Miguel Gamondi wa Argentina. Halafu fikiria tena, kuna mtu anaitwa Cletus Chota Chama aka Mwamba Lusaka Triple C yupo pale. Halafu kuna mtu anaitwa Max Mpia Zengeli Mbappe wa Kindu kule chini Kongo. Yupo Max. Sasa hawa wanne peke yake, kabla ya kutaja wachezaji wengine, tayari ni tatizo kubwa kwa wapinzani wa Yanga katika michuano mbalimbali tukaoshiriki msimu wa 2024-25. Kwa sababu gani? Yeye Stefan Aziz Ki ambaye Yanga wamemtambulisha rasmi, na yeye mwenyewe amejitambulisha rasmi kwamba anaendelea kuitumikia klabu hiyo baada ya kusaini mkataba mwingine wa miaka miwili kuendelea kuchezea klabu hiyo. Katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika amecheza mechi 26 Stefan Aziz Ki. Dakika alizocheza dakika ni 2174. Hiyo haitoshi, akawa Stefan Aziz Ki ndiye kinara kupiga mashuti miongoni mwa wachezaji wote katika klabu 16 kwenye ligi kuu Tanzania bara, akiwa amepiga mashuti 90, kati ya hayo 52 yamelenga lango, akafunga mabao hayo 21 akitoa asisti 8, kwa lugha nyingine akichangia mabao 29 kwa klabu yake ya Yanga iliyomaliza ligi ikiwa bingwa ila mabao 71. Tazama, yupo Stefan Aziz Ki mgongoni nambari 10. Lakini kwenye formula hii, kwenye equation hii, inamhusisha Pacome. Pacome Zouzoua yeye amemaliza ligi kuu Tanzania bara akiwa Pacome amepiga mashuti, Pacome mashuti 35, katika mashuti ya 35 20 yamelenga lango, halafu akafunga mabao 7 akatoa asisti 4 akichangia mabao 11. Huyu ni Peodo Pacome Zouzoua. Equation inaendelea kutimilizwa na mchezaji wa tatu. Huyu ni Cletus Chota Chama. Ndani ya Simba, Chama amecheza mechi 21, Chama amecheza mechi 21. Dakika alizocheza ni 1582. Katika dakika hizi Chama amepiga mashuti 27 ya kulenga lango, mashuti 17, halafu akafunga mabao 7 akatoa asisti 6, pasi ndiza mabao 6, jumla akichangia mabao 13 ndani ya klabu yake aliyokuwa akichezea Simba, ambayo mwisho wa msimu ilimaliza ligi ikiwa na mabao 59. Ambayo mabao haya 13 katika 59 ni asilimia 22 ya mabao yote waliofunga Simba katika msimu uliomalizika 2023-24. Yes, wewe kama ni mpinzani wa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara, kama ni mpinzani wa Yanga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kombe la muungano, ngao ya jamii na michuano mingine tukoshiriki Yanga, bila shaka hapa panaibua maswali kwamba lazima benchi la ufundi la timu yoyote tukiocheza dhidi ya Yanga kujipanga pindi watakapokutana nao kukabiliana na hawa watatu wa kutoka kutani. Lakini kuna mtu anaitwa Max Mpia Zengeli. Yeye Max Mpia Zengeli katika ligi kuu Tanzania bara amepiga, yeye Max amepiga mashuti 40. Yes, mashuti 40, nakuwa mchezaji namba 5 kwa kupiga mashuti mengi katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa kukumbusha tu, Stefan Aziz Ki nimesema namba 1. Namba 2 ni Faisal Salfe Toto wa Azam alipiga mashuti 60. Namba 3 wa kwawili ni Valentino Mashaka wa Geita Gold aliyeteremka daraja lakini ametwaliwa na Simba. Hivi sasa yuko kwa kundi la Msimbazi Simba. Hakuwa peke yake, alikuwa na Saido Ndibazonkiza aliyekuwa Simba pia. Hawa wawili walipiga mashuti 45 na shika nafasi ya 3.
Nafasi ya nne inashikwa na Clement Mzize Wali. Yeye yupo Yanga. Amepiga mashuti 41, 23 amelenga lango akafunga mabao 6, assist 7. Lakini watano ni huyu sasa, Maxi Piazege. Paka ligi inakamilika, amepiga mashuti 40. Katika mashuti 40 aliyopiga, 17 alilenga lango, halafu akafunga mabao 11, lakini pia akitoa pasi za mabao 2, akichangia mabao 13 miongoni mwa mabao 71 aliyofunga Yanga. Sasa hawa wanne peke yake, ukiangalia mchango wa mabao katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika 2023-24 utaona ni mabao mengi haswa, kwa sababu kwa kukumbushia tu, ligi kuu Tanzania bara iliyomalizika, jumla mabao aliyofungwa yalikuwa ni mabao 517 katika ligi. Yaani chukua mabao ya Yanga, chukua mabao ya Simba, chukua mabao ya Azam, chukua mabao ya timu zote mpaka Mtibwa Sugar iliyoteremka daraja ikiwa imefunga mabao 30. Kwa ujumla yamefungwa mabao 517. Sasa miongoni mwa wale mabao 517, mabao 29 yametoka kwa Stefan Aziz Ki, 11 kutoka kwa Pacome Zouzoua, mabao 13 kutoka kwa Chama, mabao 13 kutoka kwa Maxi Piazege. Chukua haya mabao ambayo yametokana na waliofunga wenyewe na assist. 13 jumlisha 13 ni 26, jumlisha 11 utapata 37, jumlisha 29 utagundua ni mabao 66 yamehusisha wachezaji hao wanne. 66 katika 517, ukitaka asilimia kujua kiwango cha ufanisi kwenye upachikaji mabao uliochangiwa na wachezaji hao wanne, watatu wakiwa ndani ya Yanga, mmoja akiwa kwa kundi la Msimbazi Simba lakini sasa yupo Yanga, ni kwamba utachukua 66 chini weka 517 zidisha mara 100. Utagundua ukifanya hesabu zako vizuri, hiyo ni asilimia takribani 13 ya mabao yote yaliyofungwa katika ligi kuu Tanzania bara. Hii miamba minne imehusika kwa sababu gani? Kwenye cheza yao Maxi Piazege anatokea pembeni kulia kwenye makaratasi, ingawa kwenye mcheza huwa anaingia ndani, anakwenda mshoto, anakuwa katikati, anarudi nyuma. Hata biriki kwenye makaratasi anaonekana biriki kulia. Leo ndipo Pacome Zouzoua ndani ya Yanga anaonekana akitokea kushoto, lakini cheza yake anacheza kulia, anacheza kati. Stefan Aziz Ki anaonekana nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini cheza yake anashambulia kwenda kulia, kwenda kushoto, kwenda katikati. Kletus Chota Chama ndani ya Simba kwenye mfumo wao pia wa baada ya kipa ni 4-2-3-1. Yeye yuko miongoni mwa viungo watatu kutokea kushoto kwenye karatasi, lakini kwenye kucheza anaonekana akiingia ndani, anakuwa kulia, anakuwa nyuma kidogo katikati ya mstari wa uwanja kujenga mashambulizi na kadhalika. Wote hao kwa rekodi hizi ni kazi ya ziada kwa timu pinzani tuzokutana na Yanga katika msimu 2024-25. Yanga wakitetea taji lao la ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine mfululizo, wakijaribu kutetea taji la kombe la shirikisho la Azam, kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya nne mfululizo, wakijaribu kulirejesha kuirejesha Ngao ya Jamii waliopoteza mwanzoni mwa msimu uliopita 23-24 ambayo imo mikononi mwa mtendeza wa jadi ya Simba, lakini pia kufika mbali zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo katika msimu uliomalizika walishia hatua ya finali na kutolewa na Mamelodi Sundowns kwa hatua ya matuta. Je, itakuwa vipi? Hawa wachezaji wanne nawataja kama mfano. Formula yao kwa mwalimu Miguel Gamondi itakliki na kuwapa matokeo chanya? Mwalimu atawapangaji wote kwa pamoja au atakuwa mwingine anapumzika wakati wengine wakianza? Hayo yote anayajua Gamondi, kwa sababu kumbuka kwenye safu ya washambuliaji pia yumo Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye ndani ya Azam alicheza mechi 12 dakika 734 akapiga mashuti 26, kati ya hayo mashuti 17 amelenga lango, utaona shooting accuracy ni 65%, akafunga mabao 7 akitoa pasi saidi za mabao 2 akichangia mabao 9 kati ya 63 aliyofunga Azam, ingawa yeye alicheza mechi 12 tu kati ya mechi 30 akikosekana katika mechi 18 kwa sababu ambazo wote tunazifahamu, baada ya mgogoro wake na uongozi wa Azam klabu yake ya zamani akitaka kuondoka, lakini pia na majeraha katika baadhi ya mechi. Wote hao wamo ndani ya Yanga bila kuwataja wengine. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri kuona hao wachezaji wanne na impact yao kwa kocha Miguel Gamondi katika kikosi cha Yanga. Ewe mtazamaji wa Mwanike Stars kwa TV Zerefo, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Mimi ni mwasilishaji wako Ramadhani Mwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazila. Bye bye.